Tulifika Sumbawanga usiku wa saa mbili. Nikiwa na rafiki yangu, namba ngine ilipigwa katika simu yangu. Halo, mambo vipi? Salama, vipi wewe? Salama tu, unaongea na Queen. Ah, za huko Queen. Salama tu, ila naomba kuongea na wewe maana nina shida sana. Alisisitiza Queen. Na kusikiliza, huku nikiagiza chakula kwa mama ntilie maeneo ya mgao. Rafiki yangu ana matatizo na ana mimba ya miezi miwili. Aliyempa haonyeshi dalili za kumjali na kwa wazazi wake ni wakali. Unanishauri nimwambie nini? Naomba umwambie ajifungue tu maana watoto ni adimu kupatikana. Nilimwambia Queen. Haiwezekani kubeba hiyo mimba. Kwani bado anasoma na wazazi wamegharamia sana hadi hapa alipofikia. Hawatanielewa. Ha? Kumbe ni wewe umepata ujauzito? Nikaacha chakula mezani nikatoka nje. Ndiyo David, naomba nisamee. Najua nimekuumiza ila naomba nisaidie. Wewe mwanamke wa ajabu sana. Umepewa mimba huko unaniomba mimi msaada. Kwani ushawahi kulala na mimi au unafahamu mwili wako au unafahamu mwili wangu? Kuone aibu. Nilijitoa kwako kwa hali yangu japo sio nzuri ukanidharau. Afu unaomba msamaha? Fikiri ungekuwa wewe, mimi ningefanyaje? Nalijua nilikosea. Naomba nisamee. Nimesha kusamea, ila kwa sasa wewe beba huo ujauzito hadi siku utakapojifungua. Wajomba tupo wengi, tutaweza kulala njaa. Hata hivyo, babake ipo siku atakuja kumtafuta mwanae. Mbona unaongea kwa hasira sana? Najua ulinipenda, lakini sikutambua upendo wako. Naomba nisamee. Najua umeumia sana juu yangu. Isaac naye akawa anatoka nje baada ya kumaliza kula, huku akiwa amebeba chakula changu kwenye takeaway hotpot. Vipi, kuna tatizo? Ndiyo kuna tatizo, nilimjibu wakati huo bado sikuwa nimekata simu. Nikakata simu iliyokuwa imepigwa. Isaac alihitaji maelezo ya tatizo lilokuwa tayari nimemuelezea. Niliweza msimulia mwanzo hadi mwisho iliyotokea, lakini Isaac alinishauri hivi: kama kumsikiliza, msikilize, na kama kumsaidia, msaidie, kama kuna kitu cha kumsaidia. Nilipomaliza maongezi nikaamua kula chakula na kwenda kulala ndani ya gari. Asubuhi ilipofika nikaenda kufungua turubai ya gari. Nilipomaliza kufunga, Isaac alileta simu yangu iliyo ndani ya gari. Simu yako inaita ila ni kama namba haijahifadhiwa kwenye simu yako. Nikapokea. Hello. Habari ya asubuhi David. Salama tu, vipi wewe? Safi tu. Jana niliweza mtafuta mpenzi wangu aliyenipa ujauzito. Nilipomweleza akaniambia kwa sasa anasoma. Hakuna budi ukitole niendelee na masomo. Ah. Mmeshakubaliana sio? Ndio. Amesema kesho niende kuonana naye, anipeleke huko nikaitoe. Okay. Sasa sikiliza. Vyema. Ukienda kesho kutoa, usinitafute hadi wiki iishe. Sihitaji matatizo. Umeelewa? Ndio, nimekuelewa. Asante. Nina kazi. Muda, nikutakie siku njema. Nakumbuka, unachoenda kukifanya, usijepoteza maisha. Unanitishia Devi? Hapana, ni kweli kabisa nakueleza. Siku njema. Nikakata simu na kuendelea na shughuli za kuhakikisha mzigo tuliopakia. Mzigo ulipoisha tukiwa tunajiandaa kuondoka. Mambo vipi? Mzee alisalimia tukiwa ndani ya gari. Poa, vipi? Safi, samani, nina mzigo wa maharage kama gunia 100 hivi na 50. Vipi, naweza kulipakia hadi Tunduma? Ongea na kondakta. Naomba nisaidie bwana, huku akinitazama. Naomba subiri kwanza, niongee na mwenzangu juu ya swala hili. Nilimjibu mzee yule, akashuka kwenye ngazi ya gari. Mimi naona tupakie mzigo au unaonaje? Poa, maana hata hela ya kutumia sina.